ile kidogo uko nayo share. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati wa kuwa na heshima na mwenzako, kwa sababu utakuwa na yeye hivi, ukimpiga makonde kesho hakuna, unabakuwa madoshi. Bwana Yesu asifiwe. So let us all focus. Tujue wakati wa kuishi ni sasa hivi, ya kesho hatujui. Ya kesho hatujui. Lakini Mungu yuko, atasimama pamoja nasi. Kuna wapendwa wetu manyumba hawana. Bishop watu utengeneze siku moja hapa mbobandu kodoko. Kome kuna madali madali kuna rafunga anyande kuzileti suka tukuja kushare. Joseph ndiye analinda nini?
Kristo. Akabanyako sa karatasi, akabakiko na Simeon, akabakiko na Benjamin. Lakini ikabidi mpaka baba yao Jacob afanye nini? Akuje. Sasa nataka kuanzia hapa mahali Jacob alifanya nini? Alikuja. Pamoja wakao jaza store zao na chakula. Hapo ndio nataka kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Asemeni nyote haleluya. Aliwekwa mfalme, alikula chakula, akawafuata na akaoa bibi na akazaa watoto wawili. Huyu ni Manase na nani? Na Ephraim. Sasa hawa wawili ndio nataka kuongelelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Jacobo alifikishwa Egypt, akafurahi ndani ya moyo wake, akashangilia, akasema, Joseph, nilikuwa nafikiria sitawahi kuona. Mungu ni mwema, mimi nimekuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kwamba kuwa mzee, alitambua huyu ni Jacobo. Licha ya macho yake kuenda, alitambua huyu ni nani? Ni Yusufu. Asante. Kumbe you attend him. Yes. Hallelujah. Haleluya. Joseph akaenda kuwatembelea mahali alikuwa amewapatia pale fertile land. Akaweka ahadi na baba yake. Baba yake akamwambia, mwanangu, nataka unifanyie kitu moja. Kabla mimi sijaenda, nataka unifanyie kitu moja. Na kitu hicho ni hiki. Nataka wakati Mungu ataniita kienda, unirudisha mahali uko kwetu. Uko Canaan, nizikwe huko. Mahali baba zangu walizikwa, mahali babu zangu walizikwa. Huko tena ndio nataka mwili wangu ukishatolewa ulimwengu, nirudishwe huko niende kufanya nini? Kuzikwa. Joseph akakubali, ndio baba. Ndio baba. Ndani ya moyo wa Jacobo alifurahi ya kwamba mifupa yake haitakuwa Egypt, itarudi Canaan. Yeah. Akajua ya kwamba sasa mahali pa kuzikwa wamefika, mimi niende kwa baba. Akatengeneza sherehe, akaita Yusufu. Yusufu akaenda akapata Yakobo, hakika nguvu zake zinaisha na hakika anaenda. Akaenda na watoto wake. Ameshika Ephraim huku, ameshika Manase. Manase ndiye alikuwa mkubwa, Ephraim alikuwa mdogo. Akaanza safari kwenda kwa baba yake. Kwenda kwa baba Yakobo. Yosefu alianza safari, akatembea vizuri na vijana wake wawili. Mimi watu wa sasa ni mama wabana balali wabili the first two wanajisikianga sana. Na tena mkipata the first two wasichana mjisikie zaidi. Haleluya. Sisa ni mwono. Kwani? Kwani mnatupa? Bwana Yesu asifiwe. Sababu mnasumbuanga hao wa mama sana. Na ni wewe ndio unampatianga yeye anabeba tu. Yes. Wakati kifiko naanza kuleta kelele. Sitaki huyu. Yusufu hakuwa hivyo. Yusufu alibeba kwa vijana wake wawili, Manase huku na Ephraim huku, akawapeleka kwa Jacobo. Akawaambia Jacobo, mimi nimekuja. Nimesikia wewe ni mgonjwa, unataka kukufa. Lakini nakuhakikishia hata ukikufa, mimi nitabeba mifupa yako, nitarudisha Canaan. Wewe usikue na wasiwasi. Haleluya. Haleluya. Jacobo akaangalia pole pole. Mrogo ya wara mamure mure, no? Akaangalia pole pole. Akaambia ya Yusufu ya kwamba, mimi nataka nikuambie hivi. Tumekuja huku watu 70. Lakini nataka nikuambie Yusufu, nisikiza vizuri sana. Hawa watoto wenye ulipata Egypt, nataka nikuambie hawa sio watoto wa Hegebeti. Nataka wawa kwa hii grupu yangu ya Kana. Hii ni damu yangu. Hii ni ukoo yangu. Kwa hivyo uwatoe kwa hesabu ya wapi? Ya Egypt. Hawa wakue Kana. Akaanza kujiprepare, nataka kuwabariki. Yakobo akaanza kujiprepare, nataka kubariki watoto wa Yusufu. Huyu ni Manase na huyu ni Ephraim. Jacobo Yusufu akasimama na watoto wake wawili. Manase kwa mkono wa kulia na Ephraim kwa mkono wa kushoto.
Wakati alifika kwa baba yake, akamwambia baba nimefika. Nimefika na watoto wangu, nataka uwabariki. Jinsi tumebarikiwa hapa. Jinsi tumebarikiwa hapa. Baba kama ulitoa na kunungunika, baraka ya leo utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona hapa kwa M-Pesa. Mundu mwana hizi atumi mwa M-Pesa 20 bo. M-Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama Kristo yuko kora. Sasa wacha tuende kwa baraka. Wacha tuende kwa baraka huko tokeni huko. Bila Yusufu alikuja na watoto wake kwa Yakobo. Akapiga magoti. Watoto tena wakapiga magoti. Wanataka kupokea baraka. Wanataka kupokea baraka. Na ukumbuke ya kwamba huyu Yakobo hakuwa naona. Yakobo macho yake ilikuwa imeenda kabisa, inabaki tu ni roho kutoka abebu apeleko wapi? Kanaani. Wakapiga magoti chini. Yakobo akaanza kujitayarisha, kuanza kutaka kubariki watoto wake. Sababu alihakutaka kukubali hawa ni wajukuu wake. Aliambia Yusufu, hawa ni watoto wangu, nataka kuongeza kawao wangu. Wenye nilitoka nao iza Kanaani. Kwa hivyo hawa sio waege beti, hawa ni wakane. Huyu ni Manase na huyu ni Ephraim. Wakapiga magoti. Wakataka kupokea baraka. Wakati waliangalia wanataka kupata baraka, Yusufu akaangalia watoto wake wanataka kupata baraka. Akaangalia sana baba yake bila nataka kugawa hizi baraka kwa watoto wake wawili. Akamkodolea macho akataka kuona bila nataka kupeana hizi baraka. Yusufu naye na Manase wake na Ephraim wake. Yusufu akalete mkono. Yakobo akalete mkono wake wa kulia. Akaelekeza kwa mkono wa kushoto. Yusufu wakati aliona hiyo akamwambia, "Hapana baba. Hapana baba, angalia. Huyu ni Ephraim Manase, ndio mtoto wangu wa kwanza. Nataka huu mkono wako wa kulia uende kwa Manase." Mtoto wa mkono wako wa kulia baba, mimi nataka uende kwa Manase. Kwa sababu kwa macho ya Yusufu aliona Ephraim hahitaji baraka. Kwa sababu ni mdogo, kwa sababu ni hafifu, kwa sababu hajiwezi, kwa sababu ni mdogo, kwa sababu amenaza na mamebedira. Hiyo ni kuona kwa Yusufu. Hiyo ni kuona kwa Yusufu. Lakini Yusuf, baba yake Yakoba alimwambia, "Hapana. Kijana yangu, hapana. Wacha tuone kwa Biblia." Genesis 48. Tutasoma Mwanzo 48 tuanze mstari wa 17. Yesu alipoona, Yusufu alipoona ya kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Ibrahimu, ikawa vibaya machoni pake. Akainua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Ephraimu ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, "Sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza. Weka mkono wako wa kuume kichwani pake." Babaye akakataa akasema, "Najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa. Yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa." Akawabariki siku ile akasema, "Katika nyinyi Israeli
watabariki wakisema, Mungu na kufanya kama Efraimu na Manase. Akaweka Efraimu mbele ya Manase. Bwana abariki maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Efraimu aliwekwa mbele ya Manase. Efraimu aliwekwa mbele ya Manase. Licha ya Efraimu kuwa mdogo wa Manase, Efraimu alibarikiwa, akapata baraka, na Yakoba akaambia Yusufu, wewe usijali. Hata Manase atapata baraka, lakini baraka zake hazitashinda za Efraimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Machozi pa Yusufu aliona Manase anafaa, lakini machozi pa Mwenyezi Mungu, Mungu aliona Manase hafai. Efraimu ndiye anafaa. Kwa sababu labda alikuwa na heshima, sababu alikuwa anaongea vizuri, sababu labda alikuwa anakuja kwa kanisa kila siku, kwa sababu labda alikuwa analisha wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa macho ya binadamu huwa tunadharau watu sana. Macho yetu huwa tunadharau watu sana. Lakini Mungu naye anaangalia wale wanyonge. Mungu anainua wale wanyonge. Mungu anabariki wale wanyonge. Mungu anatakasa wale wanyonge. Anainua jamii zao. Anainua maboma zao. Hata kitambo nilikuwa primary school, tulikuanga na msichana mwingine. Hapo na handkerchief na hakuwa anaitumia. Hakuwa anatumia handkerchief na chama za chakula za mmoja kile. Lakini yame na za alikuwa anaitwa Mary. Yatuna asurumbe ya. Lakini saa hizi ako na matatuka Kamega. Ako na apartment ka Kamega. Lakini sisi tulikuwa tunamdharau Mary. Wakigawa kwa desk tukae, hakuna mtu alikuwa anataka kukaa na Mary. Hakuna mtu alikuwa homa dada. Ya ile ndio haikuwa homa. Hakuna mtu alikuwa anataka kukaa na Mary. Kwa sababu kila saa tuni na ingine ni hivi. Saa hizi enda Kakamega. Mary yako na magari. Mary yako na apartments. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia dada yangu, ndugu yangu, usiangalie ule unyonge uko nao. Amen. Usiangalie ule udhaifu uko nao. Usikuwe na shaka hizi dini wewe ifu asiwezi barikiwa. Usiangalie hizi na shadoka msaza ndani na hiyo ifu nzidi fanani. Mungu yuko anakuona. Amen. Mungu yuko anakutambua. Amen. Mungu anayetetea wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Aliyetetea Efraimu wakati Yusufu aliona Manase anahitaji baraka. Mungu akaona Manase hahitaji baraka, ni Efraimu ndiye anayehitaji baraka. Bwana Yesu asifiwe. Asemeni yote haleluya. Asemeni yote haleluya. Wasichana wangu wenye hamjaenda ndoa, msijali, Mungu anakuona. Usiwe tanga tanga. Mungu anakuona. Mungu anakujali. Atakutengenezea njia pasipo njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutengenezea njia pasipo njia. Utapata mume na utafanya wedding. Utaenda na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Semana kukorora kumu wedding show, mtu anaenda na ndege. Yes. Hey, anaenda kupicha na ndege, kupiga picha na ndege, na tena anarudi maingi na goba za mtambi. Ile mrefu inaitwa aje? Hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Semeni yote haleluya. Wewe usijali. Usijipake matope. Usijipake matope. Mungu anakuona. Wewe utachukua maombi yako, weka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atakusikia. Aliyesikia akabariki Efraimu badala ya Manase. Bwana asifiwe. Vijana wangu, najua kwamba mnateseka. Najua mnateseka. Hakuna kazi. Mnazunguka kwa geti huku na huku na huku na huku mkipata matusi na watchman. Msijali hiyo. Wengine mko na certificates na madegree, lakini mko na uniform na kigurume kwa geti. Mnafanya watchman na degree yako, wewe usijali. Bwana Yesu asifiwe. Siku ipo. Mungu atakuinua. Mungu atakuona. Mungu atakubariki. Amen. Na vichako zitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Usione unyonge wako, ukatalie kwa unyonge wako, au baraza inze kuruafa.
Inzebu hauli mama. Inzebu hauli ndora. Hapana. Mungu yuko anakuona. Mungu yuko anakujali. Na ni huyu Mungu ndiye amebeba baraka. Huyu Mungu ndiye amebeba baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asipoingia ndani ya baba yako aone bwana gamaji siku zangu zinaenda, wacha niita watoto wangu niwabariki. Baba anaweza kukubariki. Mungu asipoingia ndani yake aone siku zangu zinakaa zinakaribia, mimi nichukue hii shamba yangu nigawe. Si wangi wanakufanga kabla hawajagawa mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie ule unyango uko nao. Wewe angalia mbele. Wewe focus. Kuna mmoja ana nguvu na ni Mungu mwenye aliye mbinguni. Anakuona, anakujali, anakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona vile ulimwengu inayumba yumba? Mnaona vile ulimwengu inayumba yumba? Nimesema usiku, this is the time we have to love one another than ever. Huu ni wakati sasa. Huu ni wakati wa kushare. Ile kidogo uko nayo share. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati wa kuwa na heshima na mwenzako, kwa sababu utakuwa na yeye hivi, ukimpiga makonde kesho hakuna uraba kwa madoshi. Bwana Yesu asifiwe. So let us all focus. Tujue wakati wa kuishi ni sasa hivi. Ya kesho hatujui. Ya kesho hatujui. Lakini Mungu yuko, atasimama pamoja nasi. Kuna wapendwa wetu manyumba hawana. Bishop watu utengeneze siku moja hapa mbawandu kodogo. Kome kuna madali kuna rafunga anyande. Zileji suka tukuja kushare. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wapendwa wetu hawana manyumba, zimeenda. Ulimwengu imekuwa ingine. I think kaheri cha kodoka na hatujajua imefika. Kiheri cha kudoka lakini hatutajua imefika. Bishop, yule kijana tulikuwa na yeye Nakuru nikileta kanisa. Juzi ulimwengu ilipasuka Nakuru, nyumba yake ikaingia na ingine. Ikaingia kabisa ikajisafia on the ground. Ikaenda. Nyumba. 3-bedroom the house. Ulimwengu ikapasuka. Yani ardhi ikapasuka hivi. Nyumba ikaingia. Yote, hakuna kitu aliyesave. Yote hapa Nakuru. Unajua vitu zingine zilikuanga zinafanyika huko ngambo Korolaza kutibu. Lakini sasa zinafanyika, Mungu amezileta karibu. Tuone na nini? Labda tubadilike. So hii ni wakati wa kuweka magoti chini na kuomba, Mungu uko wapi? Simama na sisi. Simama na mimi. Nimehangaika miaka mingi. Nimezurura miaka mingi. Abantu bilikora byanga bari atabakari. Mimi sina mwanamke. Bado bilikora byanga wamezaa. Wako na wajukuu. Mimi hata sijazaa. Mungu atakusikia. Semeni yote haleluya. Semeni yote haleluya. Mungu ndiye anapeana, ndio ako na baraka kwa mkono. Wewe usijali. Wewe usijali. Kwewe wewe ni nani mwenye Mungu hata sikia? Unafanya nini chenye Mungu hata kusikia? Kwa hivyo wacha tuangalie Mungu. Na huyu Mungu anataka mtu msafi. Mtu msafi, mtu clean. Lakini yule ambaye hana clean, usiku tuliambiwa hivi, hapa masikio maombi yake haiwezi fika huko kwa sababu masikio yake ni mzuko. Thank you. Sande na mbola. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya tabia zetu, maombi yetu haifiki huko, ndio sababu we are just there. Hatusongi. Tunaanza kulaumu wengine, tunaanza kulaumu jirani, tunaanza kulaumu shosho wa shosho. Kuna watu hapa hata hawasalimu wa shosho zao. Wanaume wenye waliambiako tu mama yao Mother's Day happy, hebu inua mkono. Kwani wengine ni orphans? Haleluya. Mrembe bosi. Mrembe bosi. Mrembe bosi. Na Bwana wabariki. Amen. Pastor.
Asante mwami wa Mungu kwa kupongo. Umiti wa kamisa.